usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare na kuturn on notification. Imani yangu mzima afya. Karibu Chat TV tukuletee habari za magazeti leo tarehe 4 ya mwezi wa 8 mwaka 2020. Siku yako nzuri kabisa ya Jumanne. Moja ya magazeti ambao tunayo siku yako nzuri kabisa leo ni gazeti la Nipashe. Upande wa michezo unakutana na habari William njia nyeupe Arsenal. Hii ni tetesi ya usajili kuhusiana na Arsenal kumchukua mchezaji wa Chelsea William. Tuzo tena Simba ya tikisa da Chama akoga noti azielekeza kwa yatima shangwe mwanzo mwisho uwanja wa ndege hadi Msimbazi huku taflani. Hii ni habari kuhusiana na mapokezi ya Simba baada ya kutua da wakitokea kule Sumbawanga baada ya kuipiga na Mungu goli 2-1. Emali afungiwa miaka miwili na faini ya milioni 8 kutokana na kile kilichoendea kati ya kocha wa Yanga au aliyekuwa kocha wa Yanga Emali na Yanga, hasa baada ya kosa la kuisema vibaya au baada ya kosa la ubaguzi. Basi Emali ameweza kufungiwa miaka miwili, kwa hiyo hawezi kuwa kocha kwa miaka miwili. Pia amepigwa faini ya milioni 8. Ukija kwenye gazeti lako pendwa kabisa la Tanzania michezo unakutana na habari kwamba Rihanna awatumia salamu mashabiki. Ni kwamba Rihanna ana mpango wa kuachia albamu yake. Simba yasimamisha shughuli Dar es Salaam. Hii ni habari kuhusiana na mapokezi ya Simba baada ya kutua jijini Dar es Salaam. TFF yamfungia Emali miaka miwili na faini ya milioni 8 baada ya kauli za kibaguzi. Basi Emali ameweza kufungiwa miaka miwili hawezi kuwa kocha, pia amepigwa faini ya milioni 8. Ukija kuingeza zako pendwa kabisa la jiji michezo unakutana na habari kwamba hofu ya tanda hatima ya Alba. Hii ni habari kuhusiana na mchezaji wa Arsenal Aubameyang. Simba na Mungu mzigoni Agosti 28 kuumana ngao ya jamii mapokezi yao gumzo da. Hii ni habari kuhusiana na mechi nyingine ya ngao ya jamii kati ya Simba na Namungo. Pia mapokezi ya Simba ya wagumzo pale jijini Dar es Salaam. Emali jela miaka miwili faini milioni 8. Hili ni jela la kutokuwa kocha kwa miaka miwili mfululizo, pia faini ya milioni 8. Ukija kwenye zako pendwa kabisa la jamvi la habari michezo unakutana na habari kwamba fedha za FIFA kunufaisha mikoa Tanzania bara Zanzibar. Hii ni kuhusiana na habari ya FIFA ambao wameweza kutoa fungu kwa ajili ya vilabu mbalimbali. Yanga waupeleka mkataba Morrison FIFA. Ni kwamba Yanga wamepeleka mkataba wa Morrison pale FIFA ili kujua hatima kati ya Yanga pia na Morrison. Simba yakanusha kumtupia vilago kocha wao. Simba imekataa kwamba ina mpango kumtimua kocha wake, kwa maana hiyo kocha huyo atakuepo zaidi na zaidi. Kocha wa Yanga afungiwa miaka miwili apigwe faini milioni 8. Hii ni habari kuhusiana na aliyekuwa kocha wa Yanga Emal. Manchester United yamalizana na Alexis Sanchez. Hii ni habari kuhusiana na tetesi za usajili ambapo Manchester United imemalizana na mchezaji Alexis Sanchez. Ukija kwenye zako pendwa kabisa la Mwanaspoti sehemu za nyuma unakutana na habari kama tetesi za mastaa majuu. Hii ni habari kutoka ukurasa wa 5. Arsenal yawatolea macho Coutinho na William. Kweli Arsenal wamejipanga, wanataka kumchukua Coutinho, pia wana mpango kumchukua William kwa pamoja. Na hakika wakiwachukua wote basi watakuwa wamejipanga na watakuwa wametengeneza combination kali kabisa. Anabeba Drogba aishika Arjba ubosi wa soka Ivory Coast. Hii ni habari kuhusiana na mchezaji wa zamani Drogba. Ukisoma zaidi unaambiwa Drogba anahitaji kupata kula za klabu 3 kati ya 14 kwenye ligwani na kula 2 kutoka kwenye klabu za daraja la chini ili kuteuliwa kuingia kwenye kinyang'anyiro. Hii ni habari kuhusiana na Drogba ambaye anataka kuombea uraisi wa chama cha soka pale Ivory Coast. Ukija kwenye zako pendwa kabisa la Mwanaspoti sehemu za mbele unakutana na habari kwamba this is next level, kwamba hii ni hatua nyingine kimataifa zaidi. Baada ya kubeba mataji 3 Senzo afunguka usajili mpya wa Simba.
ni kwamba Simba wamejipanga kweli kweli. Senzo bosi wa Simba amefunguka kuhusiana na usajili mpya wa Simba. Masta kibao waliwa vichwa Yanga Sport Club ni kwamba baadhi ya masta inabidi waondoke pale Yanga. Ukisoma zaidi kuhusiana hii habari unakutana na habari kwamba Jangwani kwa moto. Masta watokea mlango wa uwani. Mashabiki wafurika kujua hatima ya wachezaji au hatima za wachezaji. Hii ni habari kuhusiana na hatima ya wachezaji mbalimbali pale Yanga. Emil nyundo mbili kukamua mamilioni. Auba ni pasua kichwa. Hii ni habari kutoka pale EPL. Kesho Jumatano Europa ni mechi kati ya Manchester United vs Lasca ni saa 4 kamili. Tukimaliza na gazeti lako pendwa kabisa la burudani. Unakutana na habari mjue mlembo wa dunia mwenye mkanda wa kung fu. Hii ni habari kutoka kurasa ya 10. Mwamnyeto kama zali tena ni habari kuhusiana na Mwamnyeto ambaye amesajiliwa Yanga. Hesabu za Simba Sport Club kimataifa hizi hapa. Mbelgiji ataka rekodi mpya, Boko afichua siri nzito. Kesi njia nyeupe Jangwani. Hii ni habari kuhusiana na tetesi za usajili. Coutinho William kutua Arsenal ni habari ambayo ina trendi pale EPL kuhusiana na usajili huu wa Arsenal. Mbelgiji Yanga ya mkuta, unaambiwa hii ni habari kuhusiana na klabu ya Yanga. Surprise Yanga Sport Club kufyeka mastaa 8. Kwa hiyo mastaa 8 itabidi wapishe pale Jangwani ili kuruhusu usajili mpya. Kapombe Manula wajiweka hadharani. Hii ni habari kutoka kwenye gazeti lako pendwa kabisa la burudani. Asante, pia tunakuomba usahau kusubscribe, kulike na kucomment.